Jeza kwa lango la Yanga. Goli! Yanga anajifunga. Yanga anajifunga. Abdalla Shaibu Ninja. Anza kumuonyesha uninja Ramadhani Kabwili. Ilikuwa ni kasi shambulizi jinsi ambavyo mpira uliweza kupigwa, aliweza kuruka kile kichwa, lakini hesabu zake zilikuwa tofauti na kasi ya mpira jinsi ulivyo. Amekuja kukipalaza na unaweza kuona jinsi ambavyo uliweza kukatika na kuingia moja kwa moja langoni. Goalkeeper alishindwa kuwa na msaada kwa nafasi ile. Kama angeweza kutoa ile sauti ama kelele, ingeweza kumsababisha ninja aweze kuacha ule mpira usipite, kwa sababu kwa nafasi ile mtu ambaye alikuwa anaenda kukutana nao moja kwa moja alikuwa ni Ramadhan Kabwili, lakini yeye alikaa kwenye nafasi ya kusubiri mpira bila kutoa ishara ama kauli yoyote ya kuonesha kwamba yupo. Kwa hiyo ni Abdalla Shaibu alipoamua kuruka moja kwa moja akawa ameukata ule mpira na ukakosana na sehemu ambayo yupo goalkeeper Ramadhan Kabwili.